Mzito. Jite huu, yuko bi usiku unaniita hivyo. Wezi niita jina yangu. Acha hivyo mzae. Ni nini na mimi si mzae, mimi ni kijana mimi. Sawa basi. Leo nilikuwa nakuuliza aje, leo utachukua keki? Ah, sichukui. Basi donut basi. Staki. Basi chukua zile. Niko nazo zote kila kitu niko nayo. Coconut au una? Niko nazo. Nitajipikia kama si. Sasa uchukue queen cake basi. Sitaki enda wewe. Sasa utaninulia sasa. Sikununu sitaki. Sio nipatie tu order niende nikuletee hizo vitu. Uwe sitaki mimi. Sasa hakuna kitu nataka mimi. Niko sawa. Ndio acha hizo. Sasa nikikataa kukuuzia ndauzia nani? Ai si utafute duka zingine uze huko ama ufungue duka yako ujiuzie. Hala. Nani nunua nini? Zinunui na sitaki. Toka hapo uende hala. Usiwe unaniuzia vitu huko. Ni nani? Si unu ufungua duka yako. Ukivugua kifugua duka ulikuwa wapi? Sawa. Hakuna sawa iko hapo. Hakuna. 1 hour later. Hey, habari? Mzuri sana. Nilikuwa nataka airtime ya 500 ya Airtel. Uko nayo? Eh, niko nayo. Credit iko. Sasa niuzie. Eh. Leta pesa kwanza. Alafu ninataka kulipa na simu. Ai hapana, huwezi lipa na simu hapa. Ai, mbona? Si ni the same thing. The same thing. Nyinyi watu nawajua mnalipa na mnarudisha. Sitaki hiyo. Ai, hii siwezi rudisha. Leta cash ama uende withdraw kwa ile pesa iko pale. Ai, sio chochote kwa mchaji hivi. Switch key tu. Kwani difference? Utatuma ya kutoa. Ni sawa, sina shida mimi. Sawa, tuma pesa. Haya, sawa. Umesema ya ngapi? Ya 500. Sawa. Ah, madam. Eh. Habari? Mzuri. Umekuja kununua nini huko? Nimekuja kununua airtime hapa. Airtime? Eh. Airtime unanunua aje airtime kwa duka? Hiyo ni mambo ya analog na ishaisha. Eh? Sasa hii kama na digital. Unaingia tu hapo kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa, pay bill. Pay bill number unaweka 668669. Alafu unaweka account number, unaweka namba ya simu yenye unataka kununulia credit. Unanua credit ndio kama yeye ameingia kwa simu yako. Sasa unaanza kuja huku kuzumbuana nao wazee. Waduka. Sikufanye tu hiyo process. Eh, si ngoja nikuonyeshe. Haya, enda hapo M-Pesa. Mm. Lipa na M-Pesa. Hapo ndio. Madam credit eka bill. Pay bill. Nyamaza wewe. Mm. Pay bill. Business number unaweka 668669. 668669. Yes, account number, weka namba yako ya simu yenye ulikuwa unataka kuweka hiyo airtime sasa. Madam credit. Waacha nyamaza kwanza wewe. Alafu unaweka sasa hapa amount unaweka credit yenye ulikuwa unataka kununua. Ulikuwa unataka kununua amount hapa? Ya 500. 500 weka 500 hapo. Bye bye. Haya, ukishaweka 500 weka okay. Alafu hapa kwa enter M-Pesa pin sasa si ni mambo yako sasa. Haya, sawa basi. Weke. Alafu uone ni sekunde ngapi itakuwa imeingia. Naishaingia. Ishaingia? Ni very fast. Hiyo stuff ni very fast sana. Na inasaidia haraka unafanya ukiwa kwa nyumba, utatoka nje kutembea, kuenda kwa maduka. Si asante sana. Baada ndio hii nime scratch very fast. Ume scratch nini? Kwenda uko na hizo vitu zako. Sasa hii ndauzia nani za weka mjuaji sasa unaambia watu huko. Oh, hiyo utaona hiyo pesa imeenda. Hiyo hii sasa ndauzia nani? Nataka kununua keki zangu. Sulikataa kununua keki zangu. Kitu for 30 za fair game. Hakuna kitu kama fair hapo. Hii wewe utanunua sasa. Hii utanunua. Si nunui.